الله الذي أنزل القرآن الكريم أنزل القرآن الكريم على سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم والصلاة والسلام على رسوله الكريم الذي قال وهو أصدق القائلين. أما بعد، ولله الحمد tunaendelea na darasa yetu ya tafsiri ya Qur'an na tumeshasoma na tafsiri yetu ni kul a'udhu bi rabbil falaq, sura iliyoshuka baada ya suratul fil ambayo hujulikana hiyo na surati nasi kama muawwidhatain, muawwidhatain yani ni sura mbili ambazo hutumika kwa ajili ya mtu kujikingia. Tumesoma neno kul, namna gani linavyotoa hidaya. Sa Qur'ani ni huda, na tumesoma a'udhu bi rabbi, a'udhu ambayo ni muqayyad bi rabbi, a'udhu ambayo imefungwa kwenye nini, kwenye rabbi, kujikinga kwa kwake Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tumesoma neno al-falaq. Kwa jumla tumesoma kul a'udhu bi rabbil falaq. Tukiendelea na tafsiri hiyo, tunaendelea na tafsiri ya min sharri ma khalaqa, min sharri ma khalaqa, min sharri ma khalaqa, kwamba hapa kumeainishwa kwa maana ni tafsili, si ndio? Tafsilu baada al-ijmali. Kwa sababu hapo iyadh kujikinga birabbi, wajikinga na nini? Min sharri ma khalaqa, kujikinga na shari ya alichokiumba, ya vyote alivyoviumba, kutokana na shari ya vyote alivyoviumba. Kwa hiyo ni bayani, si ndio? Ni bayani baada al-ijmali. Kwa ile ilikuja kwa njia kujifunga na kubainika kwake kwamba ujikinge, ujilinde, ufanye dua za kujilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shari ya vyote alivyoviumba. Sasa kuna neno hapa ma. Ma ni us ismu mausuli, ndio? Na ismu mausuli hii maana yake, kwa maana ni maarifatu mausula, kwa maana ni ismu mausuli, moja ya lafudhi hizi. Ismu mausuli ni katika alfadhi la umum. Inafahamisha kwamba unatakiwa ujilinde kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yote aliyoyaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Min sharri ma, kutokana na shari ya vyote alivyoviumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuonyesha kwamba sasa ni vipi alivyoviumba Mwenyezi Mungu. Qur'ani inasemaje? Wallahu khalaqakum wama ta'malun. Si ndio? Mwenyezi Mungu amekuumbeni na vile pia mnavyovitengeneza nyinyi, Mwenyezi Mungu ameviumba na yeye. Lakini sasa viumbe wa Mwenyezi Mungu kwa ujumla wake utawagawanya sehemu mbili. Kuna viumbe ambao ni ghaibu na kuna viumbe ambao ni shahada. Sio?
Kuna wale ambao ni viumbe vya ghaibu na viumbe ambavyo ni ashahada. Vile vya ghaibu ni vile ambavyo havionekaniki, na ashahada ni vile ambavyo vinavyoonekanika. Ndio maana Mwenyezi Mungu asemaje, alimul ghaibi washahada. Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi wa ghaibu na nini na shahada. Kuna viumbe vingi sana ambavyo havionekani, na ghaibu ukitaka kuigawanya ina migawanyo yake. Kuna ghaibu lghaibuba, au tuseme kuna ghaibu mushahada na ghaibu ghairu mushahada. Hii ghaibu ghairu mushahada ndio ghaibu ghaibuba. Tuko pamoja? Kuna ghaibu mushahada ambayo yenye kuonekanwa, kwa maana kuna viumbe wa ghaibu lakini ni mushahada. Kukifanyika jitihada, hao viumbe wanaonekanwa. Miongoni mwa viumbe hao ni hawa microorganisms. Microorganisms, hawa viumbe ambavyo havionekaniki ila biwasitatil mijhara, kwa msaada wa microscope. Kwa mfano bakteria. Bakteria pia anaingia kwenye a'udhu birabbi birabbil falak, kwa sababu ni katika ma khalaka Allahu, ni miongoni mwa mimma khalaka Allah, ni miongoni mwa vyote alivyoviumba Mwenyezi Mungu, wako bakteria. Na bakteria ndio wanaotusababishia maradhi, si ndio? Kwa unapojikinga na bakteria, ukajikinga na virus mathalan, bakteria ndio tusababishia matibii na kadhalika na kadhalika. Sasa hivi kuna virus wanasababisha corona. Sasa hawa wanatuingiza, ndio maana tukasema kila utakapofanya istiadha kumtaka hifadha Mwenyezi Mungu, hutotoka katika hizi istiadha tatu. Ima istiadha tujasadania, sababu kuna viumbe ambao wanaharibu mwili ghaibu. Tunakwenda pamoja? Na wengi Mwenyezi Mungu, wale ambao wanaokusumbua katika maradhi, wengi sana Mwenyezi Mungu amewafanya kwamba ni ghaibu, haonekaniki kwa macho, na hao wanaingia katika ghaibu ghairu mushahada. Tuko pamoja? Virus ndo kuna super virus siku hizi inaitwa COVID-19. Unajua kwa nini yule kaitwa COVID-19? Sasa kagunduliwa Machi 19, yaani hilo Machi 19 ndio imepewa jina hilo la COVID-19, kwa sababu ni March 19, anaitwa COVID-19. Ndio anayosumbua ulimwengu hivi sasa, lakini ni katika viumbe Mwenyezi Mungu ambao ni ghaibu, ni ghaibu ghairu mushahada. Na hao plasmodium wanaosababisha malaria ni ghaibu ghairu mushahada, maana ghaibu ni kile ambacho hakionekani. Sasa watu wa sayansi wenyewe wamesikika wakisema ghaibu ni 84%, 86%. Ashahada, yani hivi viumbe ambavyo havionekaniki ghaibu, ile ambayo haionekaniki kwa wanadamu, ulimwengu ambao haonekaniki kwa wanadamu ni 86%. Sisi tunachokiona ni 14% tu, yani isiyokuwa ghaibu ni 14%. Umeelewa? Kwa ndio maana ikatangulizwa alimul ghaibi wa shahada. Ghaibi hapo imetangulizwa kwa sababu ya sharafi. Hamsatun nu'ain tuqaddamu ya fata. Ukaddimuha baita min ash-shi'ri wa atarif. Tukaddamu tabu'un wa zamanu wa illatun wa martabatun aidan wa tukaddamu lisharafi. Kwamba moja ya vitu utangulizwa kwa sababu ya tabia. Kati ya ghaib na shahada, tabia ya ghaibu ni kwamba ni kubwa zaidi. Na ghaibu ndo kwenye sharaf, ndo kwenye utukufu. Na vitu vyote vitukufu Mwenyezi Mungu unajua amevificha.
vitu vyote vitukufu Mwenyezi Mungu amevificha, na vikubwa kavificha. Vitu vilivyokuwa wazi havijafichwa. Angalia kwenye mwili wako tu, hivi vidole hivi, hata vikikatwa vina neno, unafahamu? Lakini moyo ukatwe, angalia moyo ulivyofichwa mbali kabisa, unafahamu? Ubongo umefichwa mbali kwa sababu ya thamani yake. Lakini roho ndo kabisa ni katika ghaibu ghaibuba, eh? Tuko pamoja? Na kuna ghaibu ya pili katika viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni ghaibu ghairu mushahada, ghaibu ambayo haonekaniki kabisa. Mfano wake ni nini? Roho ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu, lakini ni ghairu mushahada. Nafsi, eh, ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu, lakini ni ghairu mushahada. Na moja ya shari tunatakiwa kujikinga nazo ni shari za nafsi. Ndio maana katika dua ya Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema, Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha anta waliyuha wa maulaha. Hapa ni kwamba anaomba Mwenyezi Mungu ampe hifadha na nafsi yake isije ikawa mbaya. Kwa hiyo vyote hivi ni katika, inaingia kwenye hiyo ma ambayo ni katika alfadhu na umum. Kwa pamoja. Lakini katika ghairu mushahada, jini anaingia wapi? Ni mushahada, ni ghaibu mushahada, ni ghairu mushahada. Huyu jini wakati mwingine akaonekana, sivyo? Kwa hiyo ni ghaibu lakini ni mushahada. Lakini akili ghairu mushahada. Akili ni ghairu mushahada. Tunaambiwa tu ana akili sana yule, lakini akili yenyewe iko wapi? Vitamin ghairu mushahada. Vitamin kwa laboratory unaipima tu, kwamba unajua hapa kuna vitamin. Ni dalili, yaani wewe unasoma dalili. Kwa sababu wewe unasoma dalili ndio ikujulishe kwamba hapa kuna kitu fulani. Lakini hamna aliona vitamin, hakuna aliona protein, hakuna aliona, kuonyesha kutoona kitu sio maana yake hakipo. Sio kwa pamoja. Kama Mwenyezi Mungu ndo kwa dhati yake akajificha kabisa, hakuna anayejua mambo ya kimungu zaidi, hakuna anayemjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na huko kufichwa malaika ambao hamuasi Mwenyezi Mungu ni kuonyesha vitu hivi, huwa ni kanuni, vitu vikubwa na vitukufu hufichwa. Ndio sababu wewe unaweza ukawa na kopo lako wala huna habari nalo, lakini lile kopo tukiliweka dhahabu ndani hakuna atakayeliona tena. Kwa sababu kumewekwa kitu ambacho kina thamani. Ndio maana kati ya amali na thawabu, amali ni kubwa zaidi kuliko thawabu. Kati ya thawabu na pesa, kati ya thawabu na nini? Pesa. Thawabu ni kubwa zaidi kwa sababu imefuata ile kanuni, imefichwa. Lakini somo letu haliko huko. Somo letu minshari mahalaka, kutokana na shari alichokiumba, ya vyote alivyoviumba. Kwa katika alivyoviumba, miongoni mwa viumba vyake ni viumba ambao wako katika ghaibu mushahada na ghaibu ghaibuba, ambao ni ghaibu ghairu mushahada, ambao wanatuletea tabu na sisi tunaona. Kwani huyu coronavirus si ghaibu? Ni kiumbe cha Mungu ambacho hakionekaniki. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasemaje, walillahi junudu samawati wal ardi, na ana Mwenyezi Mungu majeshi ya mbinguni na ardhini. In hiya illa dhikra lil alamin, haikuwa hiyo isipokuwa ni mawaidha kwa viumbe au majeshi ya Mwenyezi Mungu. Mwangalie coronavirus,
jamani, sikuwa kwa pamoja. Mm-hmm. Sasa tunaposema kul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaqa, min sharri ma khalaq, kutokana na shari ya vyote alivyoviumba, ni katika ghaibu, ni katika ghaibati na ghairu ghaibati, ambavyo ni ghaibu na visivyo kwa nini ghaibu, na madhara yake tunayaona, tunayajua. Sema Mu'tazila wao aya hiyo wanaisoma hivi: min sharrin ma khalaqa. Kwa ukisoma Qur'ani namna hiyo umesoma kimu'tazila. Haifai. Kufahamu? Min sharrin ma khalaqa. Kwa nini wanasoma hivyo? Wanaamini kwamba Mwenyezi Mungu hakuumba shari. Ndio imani ya Mu'tazila. Mwenyezi Mungu hakuumba shari. Kwa hiyo wanaiweka ile shari, wanaiweka tanwini. Kuwekwa tanwini shari itafanya ile ma iwe ni ma nafia. Kwa min shari ma khalaqa, kutokana na shari ambayo hajaiumba. Miongoni mwa waliosikia kusoma hivyo ni Ubaidu, ni Amru bin Ubaid na Amru bin Aif. Hao ni katika Mu'tazila. Sawa, eh? Kwa Mu'tazila akachukua hapo, sawa, eh? Kwamba Mwenyezi Mungu akumbe, kwa yule shari wakaiweka kaniwe. Nadhani hapo imeeleweka vizuri kwamba shari tunapata kwa viumbe vinavyoonekana na visivyoonekana. Na kwa sababu sehemu kubwa wa maisha yetu ni viumbe ambavyo hawaonekaniki, na hatuwezi kuwadhibiti kwa sababu hatuwaoni, lazima mtu awe na tabia ya kumtaka hifadha Mwenyezi Mungu. Na pia hiyo ndo sababu ya kuwa lazima istiadha iwe ni muqayyad bi rabbil falaq, ifungamanishwe na rabbil falaq, kwa sababu yeye ndiye anayejua alivyoviumba. Ngoja pamoja. Na anajua shari zake, na anajua ubaya wake. Kwa hiyo lazima hapo tunasomeshwa kwamba istiadha, kutaka hifadha, isiwe ila kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ima imekuwa ni istiadha tulmalia, au iwe ni istiadha tujasadania, au iwe ni istiadha tinini? Ruhania. Lakini itakavyokuwa, tunakwenda pamoja. Wa min sharri ghasiqin idha waqaba. Na shari ya usiku pindi unapofunga kiza, yani usiku pindi kinapoingia kiza. Sasa hapo kuna mambo ya kusoma kidogo, kwamba kul a'udhu bi rabbil falaq, sawa, falaq min sharri ma khalaqa, hiyo ni jinasi gani? Ni jinasu naqis, sio? Sio jinasu tam, ni jinasu naqis. Haitufidishi hapa kitu sana. Lakini tukienda pale kwenye minshari ghasiqin, unajua neno ghasiqin maana yake ni kujaa kitu kikawa hakifanyaje, hakina nafasi. Ndio kwamba ghasaqa ni kitu kimejaa, hakina nafasi. Mwarabu anaposema ghasaqatil ainu maana yake ni kwamba ni lile jicho limejaa sana machozi, ndio ghasaqatil ain. Sasa inaitwa ule usiku ni ghasiqi,
kwa maana ni kijitimai dhulmatihi, kijitimao dhulmatihi ni kule kukusanya kiza chake. Hapa tunaona kwamba kiza kina tabia kujikusanya, na viza viko vya aina nyingi. Kwa hili neno ghasiki basi, manake viza viko vya aina nyingi, kama vile anavyosema katika sura 24 aya 40, au kadhulumatin fi baharin lujijin yaghshahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahabu dhulumatun ba'duha fawqa ba'di idha akhraja yadahu lam yakad yaraha lam yakad yaraha. Hapo nilikuwa nimeambia kwamba kama vile au kadhulumati, kama viza fi bahari luji, ndani ya bahari yenye kina kirefu, au fi bahari luji, katika bahari ya maji mengi iliyojaa maji mengi, yaghshahu mawjun, bahari hiyo ina mawimbi yanaifunika, maanake zile internal waves. Najua hayo mawimbi kuna wingu, alafu asema dhulumatun ni viza baadhuha fauka baadhi, baadhi yake kwa baadhi nyingine, kwamba vile viza vinaungana, alafu kunapatikana kiza kinene ndani ya bahari. Kile kiza kinene kinachopatikana ndani ya bahari ni mchanganyiko wa viza vingi. Kwa kunakuwa na kiza ambacho ni tororo. Kile kiza tororo kinafanya kwamba mtu hata kama atatoa mkono wake la miaka diaraha hakaribii kufanyaje kuona. Kwa hiyo neno ghasiki ni dhulumatun pia baadhuha fauka baadhi. Kiza baada ya nini? Kiza. Tunakuwa pamoja kwa maana ya kilua. Sasa yafahamika kwamba kile kiza kinene kabisa ni wakati ule jua likishazama. Ndio pale viza vyote vinaungana kama miangaza ilivyokuwa aina nyingi. Tumesoma hapo kwenye Falaq kwamba wakati wa asubuhi mpaka dhuha kuna nyangaza ngapi? 70. Miangaza 70. Na hata viza ni dhulumati, na unajua na aksu ya nini, naharu ni lailu, si ndio? Kinyume cha lailu ni naharu, na kinyume cha nyangaza ni dhulumati, kinyume cha anwari ni dhulumati. Basi wa bila aksi tatamayazul ashia, kwa kuendana na kinyume, basi mambo yanapambanuka. Basi hata viza viko vya aina nyingi na vina kazi zake, kama ile miangaza ilivyokuwa na kazi na viza vyote vina sifa zake. Sasa tusiingie huko, tutaharibu kwamba kila kiza ukieleza kwamba kiza hiki kina nini, kinaleta jambo gani, kiza hiki vikiwa hivi vikiungana inakuwaje. Lakini sisi tunakisoma kile kinaitwa ghasiqin, ni mkusanyiko wa viza vingi. Ndio maana neno ghasaka, kwa maana kitu kimejaa, sawa? Tumekula pamoja. Maana yake ni kwamba ni ule usiku ambao umejaa viza vingi vikachanganyikana pamoja, ndio inaitwa ghasaka. Tumekula pamoja. Wa min shari ghasiqin, na shari ya usiku, kiza cha usiku. Wa mishari ghasa, sasa hapo kasema tu wa mishari ghasiqi, na shari ya usiku, idha waqaba, pindi utakapofunga kiza. Lakini ni usiku gani? Ni usiku ambao una kiza cha ghasaq, sawa? Usiku wenye kiza cha nini? Cha ghasaq. Kwa hapo tulipotafsiriwa na shari ya usiku
Pindi ufunga pokiza ni kwamba usiku uko aina nyingi. Kuna usiku unaitwa ghasiq. Sawa. Mm. Na hii mara nyingi wanasema ni kwamba ni ile awwalul layl. Mm. Mwanzo wa usiku. Ndio inaitwa ghasiq. Lakini wengine wanasema ghasiq ni ule usiku mwingi ule wa manane. Mm. Waliosema hivyo ni wale wanaosema kwamba waliotoa kwamba aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr kana al-qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda, kwamba mwisho wa swala isha ni ghasaqil layli, usiku wa manane. Aqimis salata liduluki shamsi ingekuwa ni awwalul layl, ingekuwa kwamba isha ina wakati maalum. Mfahamu? Kwamba simamisha swala liduluki shams. Lamu ni lamu waktia. Wakati wa kupinda jua. Ila ghasaqil layl mpaka usiku wa manane. Tangu pale napenduka mpaka usiku wa manane. Mpaka usiku wa kiza kinene. Alafu sema inna al-Qur'ana al-fajr kana mashhuda. Qur'an al-fajr. Na lazimiana na Qur'an wakati wa subuhi. Tuonyeshe kwamba hiyo ghasaq wakasema huoni hapo. Baada ya ghasaq kunatajwa habari ya nini? Ya al-fajr. Kuonyesha ni ule usiku wa manane. Ndugu wangu. Na pia wengine wakasema ghasaq sio awwalul layli. Ghasaq sio usiku wa mwanzo. Sababu usiku wa mwanzo ni usiku ambao shari sio nyingi. Na watu wabaya na vitu vibaya huwa havipo katika mwanzo wa usiku. Sawa eh? Inakuwa mwisho wa usiku. Wakati watu wamelala, hawana fahamu, kama maiti na majumba yamegeuka kama makaburi. Ni kwamba hakuna yoyote. Kwa hiyo asingesema hizo mishari ghasiqin na shari ya usiku, shari yenye usiku zaidi, usiku wenye shari zaidi ni ule usiku ambao wa manane. Kwa hiyo akasema ni kwamba ghasiqin sio awwalul layl kwa sura hiyo. Ghasiqin ni akhirul layl. Sasa hawa bwana ni mashehe. Sawa, ikhtilafu rahma. Ikhtilafu ulama ni rahma. Wewe utakapoona pana kufaa ndio ita hapo. Sawa. Hoja ambayo unaona imekupendezea kita hapo hapo kwamba ghasiq ni awwalul layl au ghasiq ni akhirul layl. Tunakuwa pamoja. Lakini kama lipokuwa neno falaq na maana nyingi, hata ghasiq lina maana zaidi ya moja. Ghasiq pia inaambiwa ni ule mwezi. Mwezi mngavu. Mwezi ambao ni mngavu sana. Kwa nini? Kwa sababu imepokelewa kutoka kwa Mama Aisha. Imepokelewa kutoka kwa Mama Aisha radhiallahu anha. Mwenyezi Mungu amwelee radhi. Na inadhali katika sunanu ya At-Tirmidhi amesema akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biadi, mtume alinishika mkono wangu. Bibi Aisha anasema fa ashara ila al-qamar, akaashiria al-qamar. Na qamar maana yake ni kuna hilali na qamar, yule mwezi mwangavu, na la mwezi 13, 14, 15. Bibi Aisha anasema mtume akamwambia ta'awadhi billahi min sharri hadha, ta'awadhi billahi min sharri hadha, jikinge kwa Mwenyezi Mungu na sharia hii.
kile maana kaushiria mwezi sharia ule sawa sitaki kusema mbona kusema meshari dhalika utabishana bure mfano meshari hadha sharia ule isharatul qarib unzila isharatul ba'id manzilata isharati manzilatu isharatil ba'id kwa nini litahkir kwa sababu ya kudogosha kwa sababu kwamba ni kisoki tu kizuri kwake mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ibara hiyo fa innahu lghasiqu idha waqaba fa innahu lghasiqu idha waqaba hiyo ndio ghasiqu idha waqaba ule mwezi ndio ghasiqu idha waqaba na hii hadithi ni katika hasanu sahih najulikana katika musala ula hadithi kwamba imamu tirmidhi ndio yeye ameongeza katika hadithi hasan akaweka hasan sahihi nakuna pamoja na hasan katika musala ula hadithi hukumu yake ni mardudu au makubuli ni makubuli kwa hiyo hapa sasa kuna jambo kwamba wameshari ghasiqin na shari ya usiku pindi unapofunga tisa ndivyo tunavyotafsiriwa lakini hapa mtume anamwambia ule mwezi ukiwa umeangaa sana ndio ghasiqin idha waqa sasa hapa tushike lipi tutaangalia la kushika sisi tunatoa tu maana sawa na moja ya maana ghasiqi pia ni thuraya nyota ya thuraya moja ya nyota ambazo zinazoanguka katika hii dunia moja wapo ni nyota ya thuraya pia huwa ikaanguka thuraya ndio tunaita na thuraya thuraya ndio nyota ya thuraya basi thuraya sasa kama ni nyota ya furaya mbona kumeambiwa mishari ghasiqin kwa nyota ya furaya ina nini ina hali mbili ile nyota ya furaya wakati ikianguka katika ulimwengu kunatokea tawaain haya magonjwa ya kuambukiza ya mlipuko yanatokea katika dunia yakitokea hayo watu wa ilmu tanjimi wanajua kwamba nyota ya Thuraya imeanguka. Tukiwauliza watu wa elimu hizo za tanjim, haya maugonjwa ya corona sababu yake nini? Anakuambia Thuraya kaanguka. Sawa? Idha waqaba manake idha saqata. Yaani pindi nyota hiyo ya Thuraya itakapo kwa sababu ikianguka dunia inakuwa na mabalaa mengi. Miongoni mwa mabalaa hayo ni pamoja na magonjwa ya kuambukiza kwamba dunia haishi balaa na baadhi ya wataalamu wa mambo ya katika ilmu hiyo ya tanjimi wanasema nyota ya Thuraya haianguki ila ukipita kitambo cha miaka 100 kila baada ya miaka 100 inaanguka nyota ya Thuraya Wewe tuzivurugi akili kidogo. Tuzivurugi akili kwa shawishi. Mimi siko huku kama ndo tafsiri yake. Lakini nataka kama tulivyowashawishi kwenye al-ghasiqi ni mwezi. Mzee wewe umeshawishika sana. Ndio. Basi hawa nasema nyota ya Thuraya haianguki ila kukipita miaka 100. Wewe twende kwenye historia. Mwaka 1720 kulitokea pandemic disease ugonjwa mlipuko walikufa watu zaidi ya 100,000 eh 1820
ukatokea ugonjwa tena wa mlipuko, ukafa watu zaidi pia ya 100,000. Wengine wanasema alikufa watu zaidi ya 1,000,000. 1920 kukatokea tena pandemic disease, yani ya magonjwa ya kuambukiza sehemu kubwa ya watu, ambayo hii ilikuwa inaitwa Spanish flu. Ilitokea 1920, iliua kweli kweli katika dunia watu wengi sana, hasa Ulaya. Miaka mingapi? 1720, 1820, miaka mingapi? 800. Miaka 100. 1720 mpaka 1820, miaka 100. Miaka 100. 1820 mpaka 1920, miaka 100. Miaka 100. 1920, 2020, 100. Kuna ugonjwa wa corona. Pandemic disease, si ndivyo? Kwa hiyo sasa kila baada ya 100 anasema thure, nyota thure inaanguka. Ndio kanuni. Hao ni ilmu tajii. Kwa hiyo sasa ghasiqin asema ni nyota ya thurea. Ni nyota ya thurea ile ambayo ime inayoanguka ndio inaitwa ghasiqin. Toba moja. Lakini ukiangalia katika kamusi za Kiarabu, kuna kamusi inaitwa al-qamus. Neno al-ghasiq ni joka kubwa dume. Joka kubwa dume ndio inaitwa al-ghasiq. Pale linaponyanyua kichwa chake. Baadhi ya watu wa elimu hizo, umefahamu? Wanasema kwamba joka dume lile likanyanyua kichwa chake, alafu likapanua mdomo, likatoa hewa, basi hapo watu wote watapata magonjwa ya kuambukiza. Na mambo ya mji huo yataharibika. Sasa neno min sharri ghasiqin idha waqaba, maana yake nini? Ni joka dume linaponyanyua kichwa chake, au ni thurea pindi inapoanguka, au ni mwezi pindi unapokuwa mwangavu, au ni usiku pindi ambapo inapokutana viza vyote vikaungana pamoja. Nini maana min sharri ghasiqin idha waqaba? Min sharri ghasiqin idha waqaba maana yake ni hiyo hiyo, kwamba na shari ya usiku pindi kinapofunga kiza, unapofunga kiza. Tafsiri ya Sheikh Muhammad bin Ayub pia kapita hizo. Na shari ya usiku pindi kinapofunga kiza, yani giza linapoingia. Kwa hiyo jua kwamba ghasiqi ni kile kiza ambapo kile. Kwa nini isiwe ile ambayo mtume mwenyewe kasema? Anamwambia Bibi Aisha, ta'awadhi min hadha fa innahu ghasiqun idha waqaba, jikinge na huu mwezi huu, kwani huu mwezi ndio ghasiqun idha waqaba, ndio sasa. Kwa nini tusifuate hii tafsiri ya mtume sallallahu alaihi wasallam? Hata waliosema ghasiqun idha waqaba ni sahaba wa mtume, kwamba ni usiku pindi unapofunga kiza, na ndio kauli ya jumhuri la ulama. Sawa, min sharri ghasiqin idha waqaba, sharri usiku bila mwezi. Ama kama kuna hizo ghawasiki zote, watakuwa wanaingia huko, nafahamu. Lakini ule mwezi, kwa nini mwezi uwe vile? Mwezi hauwezi ukatokea vile, wanasema isipokuwa kiza kinapokuwa ni machua. Unajua kuna nyakati za masiku katika masiku haya ya kila siku, nafahamu. Kuna kiza cha wakati wa hilali, sawa, ni kile kiza mwezi ambao ni mwandamo, kipindi kile, yaani kama unavyoona kwamba kuna kiza kichanga, kuna kiza siku cha kati, kuna kiza komavu, kuna kiza komavu.
Sasa mwezi huo kwa mwanga, mwanga mkali sana, kipindi cha kiza komavu. Sawa eh? Kwa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema famishi hii huu mwezi ndio alghasi kiza wakaba, anakusudia kwamba huo mwezi hauwezi ukawa ni kamari ila katika kipindi cha kiza komavu. Na kiza komavu kinakuwa kati gani? Kipindi cha kiza komavu ni kipindi cha mwezi 13, 14 na ngapi? 15. Kama kile kipindi kiza kinakuwa ni kiza kinene sana kupita kiasi. Na kipindi kile ndio inadhihiri kamar. Sawa? Na kipindi kile sasa ndio ile kamar inapoleta shida katika ulimwengu. Unafahamu? Bila mwezi 13, mwezi 14 na 15. Ndio ile ndio kiza komavu kweli kweli. Eh? Na kikishafikia hatua ile ni kwamba pia shari katika ulimwengu zinakuwa nyingi. Kuna pamoja. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio hikma ya kufunga mwezi 13, 14 na 15. Kwa sababu kipindi kile mtu mjinga anakuwa mjinga zaidi. Nafahamu. Na mtu ambaye ni mshari anakuwa mshari zaidi. Na bali wamesema sio mtu tu, viumbe. Kama kiumbe anakuwa ni mshari, anakuwa mshari zaidi katika kipindi kile kuliko vipindi vingine vyovyote. Sawa? Tunakwenda pamoja. Kwa mshari ghasiki ni dha wakaba, hapo sasa tunaona kwamba tafsiri hii inaingia kule kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya usiku pindi unapofunga kiza, lakini kwani huo usiku ukifunga kiza si katika minshari makhalaka? Shari ya vyote alivyoviumba, na huo usiku si katika minshari makhalaka? Kwani usiku pindi unapofunga kiza, kwa nini pia, kwa nini isiwe ni thuraya? Ni kwa sababu hata hiyo thuraya, nyota ya thuraya haianguki ila wakati huo huo wa usiku ukiwa mkomavu. Tunakuwa pamoja. Kwa hiyo ghasi kini dhaka pia inaingia. Mbona sio yule nyoka? Alinyanyua kichwa, na hanyanyui kichwa hivi hivi, sio kila siku. Ni katika kipindi hicho cha mwangaza mkali wa mwezi, yale masiku ambayo kiza ni kinene sana. Na anaambiwa kwamba nyoka huyo hanyanyui kichwa kwa ajili hiyo isipokuwa wakati wa kiza kinene. Fahamu? Sasa hapo sijui watu wazoolojia wanasemaje. Lakini hizo ni elimu, ni elimu nyingine kabisa hizo tajiri Yesu na gani. Unafahamu? Yaani mtakajiko wa mambo mengi hapo. Tunakwenda pamoja. Kwa hiyo utakuta kwamba mishare ghasiki ni dhawakaba inarudi kwenye furaya. Mishari ghasiki ni dhaka, inarudi kwenye nini tena? Kwenye mwezi. Inarudi kwenye mwezi. Inarudi kwenye joka. Kwenye joka. Inarudi kwenye joka. Inarudi kwenye nini tena? Nadhani ni hizo. Kwa hizo ndio maana za ghasiki mwana. Mishari ghasiki ni dhaka. Sasa tuje. Mbona mishari mahalaka ni umumu, sawa? Na wameshari ghasiki ni dhawakaba ni khaswa. Kwani? Dhukira al-khasu baada al-am. Kwani ni khasu imetajwa baada al-am? Kwa jili ya ni? Na tambihi ala mazia. Tambihi ala mazia. Kujulisha utukufu. Kujulisha utukufu. Asa itagulisha shari yake zaidi. Ni shari zaidi. Lidalala tishanaa. Lidalala tishani'ihi, kujulisha ule ubaya wake. Kwa ajili ya kujulisha ule ubaya wake, kwamba katika wakati wowote mtakapojikinga kutaka hifadha zaidi ya Mwenyezi Mungu, katika kwa Mwenyezi Mungu, mtakeni hifadha sana Mwenyezi Mungu wakati mwezi ukiwa ni mwezi mwangavu. Sawa? Kwa sababu ndio kiza kimekuwa ni kiza kikomavu. Tukuna pamoja. Lakini pia mtakeni sana hifadha Mwenyezi Mungu wakati wa kiza kinene.
wakati, si ndivyo? Mm. Na kwa wanaosema ni kwamba ni mwanzo wa usiku, ghasiqin, mtakeni sana ifadha Mwenyezi Mungu wakati wa kiza kinapoanza kuingia, mumtaki ifadha sana Mwenyezi Mungu. Ndio sababu tunaambiwa sisi Waislamu kwamba wakati kiza kinatakiwa kuingia, Mtume sala sallam amekataza minasairi fillaili, kutembea usiku. Wa amara bitaghfiyati al-awani, ameamuru bitaghfiyati al-awani, kufunika vyombo, vyombo visiachwe wazi. Na hivi ndio wazee wetu walikuwa wanasema, funikeni vyombo, funikeni vyombo, usiku umeingia. Sivyo, anasema hawa nao wana miko, miko tu ya kizamani. Si ni Mtume kumbe. Najua wazee wa zamani, baadhi ya mambo ya Mtume sala sallam unaweza ukaona kama alikuwa kimila mila hivi, lakini kumbe ni mambo. Lakini wa ighlaqi al-abwab, Mtume kaamrisha kwamba milango ifungwe siku kiingia, milango ifungwe, milango ifungwe. Wa ibqa'i al-askiya, wa ika'i al-askiya, na kuweka vinywaji, kuandaa vinywaji. Lakini wadhammi sabiyan, kuwakumbatia watoto. Sabiyani kuwakusanya watoto wakae ndani, watoto katika ule wakati ule. Kwa sababu gani? Ndio wakati mashetani pia, ndio ule wakati ambapo wanapofunguka wale majini wa ovu, mashetani wa ovu. Na shetani, shetani mara nyingi ni wakati wa usiku wa manane. Na hata wachawi wanaamini uchawi unakamata vizuri usiku. Unafahamu? Huyo anokuangia mchana, huyo labda ni mzee mzoefu sana. Ana mbinu nyingi, lakini mara nyingi ni usiku. Umefahamu? Kuonyesha kwamba usiku una mambo mengi. Kwa hiyo umechaguliwa huu usiku, umetajwa dhukira al-khasu ba'da al-aami lidalalati ala shana'ati al-amri, sawa, au shana'ati al-wakti, kuonyesha ubaya wakati huo. Na hiyo tafsiri ya dhuhur awali, nakumbuka kuna hadithi ya Mtume inasema kwamba funikeni vyombo, kwa sababu katika kila mwaka kunapita maradhi ambayo yakimpata mtu haponi maradhi yake. Naona sasa. Lakini inatokea wakati gani? Ghasiqin idha waqaba, wakati wa usiku. Kweli Qur'ani hapa ni istihadha, watu wajilinde. Kujilinda Muislamu, na kujilinda maana yake sasa ni kwa kumtegemea Allah, kama ilivyokuwa a'udhu birabbi birabbil falaq, utawassali na Allah subhanahu wa ta'ala. Tuko pamoja jamani? Utawassali kwa Mwenyezi Mungu atulinde na hayo yote. Na njia nzuri ni kushikamana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Min sharri ghasiqin idha waqaba. Na nadhani tuishilieni hapa. Wa min sharri ghasiqin idha waqaba. Tumejifunza mambo makubwa. Mojawapo Mu'tazila wanasemaje katika aya hii? Wanasomaje? Min sharrin ma khalaqa. Kutokana na shari ambayo hajaiumba. Sasa kama hajaiumba ipo. Ambacho hakijaumba kipo? Hakipo. Mfahamu? Wao wanatumia akili, lakini hapo hawakutumia akili. Au Mu'tazila. Lakini tumeona mafungu ya ghasiqi ya huu usiku, ghasiqi ziko za aina nyingi, Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hapa tunahimizwa kufanya sana dua za kinga kwa ujumla wake. Inshallah Mwenyezi Mungu akituwafikisha, tutasoma mishari na fathati fil uqad, na shari ya wanawake wenye kutabana katika wafundo. Na kwa nini kutajwa uqad? Na kwa nini watajwa wanawake? Kusi mtu na shari wenye kutabana katika mafundo. Mbona wametajwa wanawake?
na maana yake ndio achawi sana. Ha, inshallah atakuja kusoma kwa tafiki yake Mwenyezi Mungu. Tuishileni hapo. Alkamalu lillah. Allahumma anfa'na bil Qur'an. Amin. Allahumma anfa'na bil Qur'an. Amin. Waj'alna min ahli al Qur'an. Amin. Wa na'udhu bika Allahumma rabbana min sharri kulli dhi sharr. Amin. Min al jinn wal ins. Amin. Wa ghayriha bi hawlika wa judika ya karim. Amin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillah.